Owir. Owir. Mambo. Mambo. Mukongangari. Mukongangari kinoma. Mimi najua nilikuwa nimekaa hapa baba. Niliona kama ni line mbili. Hii kitu imejaa mpaka kule mwisho bana. Mpaka kule mpaka kule. Mimi nataka niseme mambo machache. Lakini jambo la kwanza nataka niseme ni mambo ya chama cha ODM. Na kuna watu hapo wanaweza kuwa wanaona kama ni mzaha. Mumesikia vile Simba Arati ameongea, vile Babu Owino ameongea, vile John Badi ameongea. Mimi nataka niwaambie watu wa Migori, tukiwa hapa sahihi saa kumi hivi 2027 serikali itakayoundwa itakuwa ni serikali ya chama cha ODM. Umeelewa hiyo nyinyi? Umeelewa hiyo? Sijasikia kama umeelewa. Serikali ya 2027 itakuwa serikali ya chama cha ODM. Na tukitaka kuunda hiyo serikali, mimi ni mwanafunzi wa Raila Amolo Odinga. Nimeingia chekechea ya Raila. Nimeingia primary school ya Raila. Nimeingia secondary school ya Raila. Nimeingia chuo cha college ya Raila. Nimeingia chuo kikuu cha Raila. Siasa yangu yote tangu nianze mpaka sasa, mpaka nitakapomaliza, itakuwa ni siasa ya Raila Amolo Odinga. Sasa hii siasa ya Raila imetufundisha nini? Imetufundisha wakikuletea noma, waletee noma mbaya sana. Wakikuletea mbaya, waletee nini? Mbaya sana. Kama ni ujasiri, pambana. Sindio namna hiyo? Lakini hii siasa ya Raila Odinga ilitufundisha nini? Ilitufundisha umuhimu wa umoja wetu. Na mimi nataka niseme hapa. Mimi naamini mimi naweza kuwa rais siku moja. Mimi naamini. Naamini hiyo. Najua hata Ufaranya anaamini hiyo. Najua hata Simba Arati anaamini hiyo. Najua hata babu ataka gavana Nairobi huyu. Najua hata wewe Junet naamini hiyo. But what I can tell you, the people of Migori, kama tumefuata siasa ya Raila Amolo Odinga kikweli kweli, tunajua kwamba tukishikana sisi wote ndio chama cha ODM kitatoa rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya mwaka 2027. Tumekubaliana hapo. Mimi nikimwachia Simba peke yake hawezi. Hata mimi akiniachia peke yangu siwezi. Si ndio namna hiyo? Ana huyo Paranya na uzee vile pia hawezi. Mimi peke yangu pia siwezi. Lakini najiamini, manake mimi ni noma. But kama kuna mafunzo ambayo tumefundishwa na baba ni kwamba tushikane. Na baba ameweka mwelekeo. Watu wanasema hata even if Baba hadi kama president kwa miaka kumi na angetoka angekuwa kama vile maremu Julius Nyerere. He set a foundation for us so that we can exist. The institution can exist way after our existence. Tumeleona? Mimi nataka niwaambie hii chama ya ODM itaishi baada ya Raila, itaishi baada ya Joho, itaishi baada ya Oparanya, itaishi baada ya Junet, itaishi baada ya Babu. ODM is here to stay for the long haul. Tumeleona? Ndio maana mimi nataka niwaambie watu wa Migori wasikuje watu hapa wachache wakawatisha na vyama vidogo vidogo. Vyama ambavyo vina mpango. My friend, kuanzia sasa, na mimi nawaambia hawa wote viongozi walioko hapa, nawaomba kwa heshima, tutaheshimiana, tutabebana, tutasaidiana. Wakivyoga twavyoga, wakikanyaga twakanyaga, wakivuruga twavuruga, wakimwaga twamwaga, lakini tutakuwa pale kuhesabiwa. Tumeelewana mpaka hapo? Tumeelewana? Na mjue pale tulipotoka ni mbali. Mimi mtaniruhusu leo, Junet did not consult you, but I'm going to say something about Junet Mohammed.
Na kuna vibaka wengi wanaongeaga kuhusu Junet Mohamed. Let me say it today. Na kama umekasirika unaweza bust my friend. I know Junet Mohamed huyu tukiwa Nairobi ni mfanyikazi mkubwa na muhimu wa Raila Amolo Odinga. I know it. Siku ya campaign Junet alikuwa halali paka baba halali. Na anaamka kabla baba afanye nini? Amke. Ama mjui yo nyinyi. Amejitolea muhanga kwa hali na mali. Haki ya Mungu. Mimi mwenyewe nikiwa Mombasa, simu ya kwanza kupigiwa simu ama nyinyi wabunge kwa mpigiwa na Junet nyinyi. Na magavana hata wewe Ochilo wewe usikuwa hapo Ochilo amehepa. Si hata wewe ulikuwa unasukumwa na Junet. Alafu kuna wengine mabaradhuli walikuja baadaye wanataka mbinu yao ni kuvunja chama. Wanatafuta vile tutaangusha Junet. Junet haanguki. Tutapambana naye. Tena kuna wengine wanasema, "Oh, niliona juzi mmoja bado kwa mtandao anasema, "Oh, Junet ndio aliangusha." Junet mmoja ana uwezo gani? Ana uwezo gani mtu mmoja ambaye amejitolea kwa hali na mali? Alafu kuna watu ambaye wana mdomo mrefu mchango wao katika chama hawana. Ukimwambia leta 2000 tujenge chama, hana. Ukimwambia twende tufanye maandamano, hayuko. Ukimwambia njoo tuite viongozi tupange mambo ya bunge, hayuko. Ah bwana namna gani bwana? So mimi nataka hii debate ya Junet Sheikh Nur iishe. Once and for all, tushike chama cha ODM, tupange siasa ya 2027. Tumekubaliana hapo? Hebu nionyeshane kwa mkono kama tumekubaliana. La mwisho na la muhimu. La mwisho na la nani? La muhimu. Mimi nasema, mtu ambaye uthamini mipango yako ya kisiasa, hauna mpango. Mimi, I'm a founding member of ODM. And I want to tell you, kwa maisha yangu, ya kisiasa, na nitakayo kuwa nayo, unless, Raila Odinga aseme tubadilishe mpango. Lakini mimi, I entered politics with Baba, I will exit with Baba. Because I believe in an ideology. Siasa sio mazungumzo tu, ni mawazo, vitendo, fikra, matarajio, matamanio, matakwa. Today, jamani nyinyi unajua mimi nimebahatika kukaa na baba for a very long time. Nimesafiri hii dunia na yeye. Nimekaa sana. You know when we travel, kama leo baba alikuwa anatuonyesha hapa. Baba alipokuwa waziri wa barabara. Haki ya Mungu mimi nimekuja kujua hata zile barabara ambazo zimejengwa na Uhuru, zile ambazo zinajengwa sasa, yote ni mipango kabambe yaliokuwa yamewekwa na Raila Amolo Odinga. So imagine, mimi nataka niwaulize, baba alikaa kwa wizara ya barabara siku ngapi? Miaka mingapi? Ilifika mitatu kweli? Miwili baba? Mitatu? Minne? 3 years. Baba alikaa kwa wizara ya barabara kwa 3 years. Miaka mingapi? Anaweka mipango kwa miaka mitatu ambayo zaidi ya miaka 20 bado yafuatwa yale yale. Angeka miaka hayo mingine ingekuwaje? So baba, discipline yake ni maendeleo ya wananchi, maendeleo ya Kenya na imani ya kutumikia wa Kenya. So mimi nataka niwaulize wana Migori, tutatembea pamoja? Tutatembea pamoja? Nionyesheni kwa mkono kama tutatembea pamoja. Na mimi nataka niwaambie msiogope, msitishwe. Tena hapa sisi ni watu wa Azimio. Sisi ni watu wa nini? Lakini chama cha mama ni chama cha ODM. Tumeelewana? So sera ya kuanzia leo ni chama gani? Sijasikia. Chama ni nini? Hebu nitakusikia vizuri bana. Mimi siridhiki, sitoki hapa mpaka nisikie na nguruma hii hall. Chama ni O. Mungu awabariki.
Joho wacho koseo ko wacho. Siga la gala ere ya Joho kendo lwedo te Joho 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 ero kamano. Sasa tuko na ndugu yetu.